Maraba menji waangalizi watukufu wa Facebook FM, washirizi wastamilifu wa hizi mbao za matangazo wakoni ujifunga tanasi ili hautambaza hau weneza ima washulani ya hatu uskalo inu tarehi sita ya marsi mazuzi ili wa 24 rwasuli mwananyasi hamis ili haujaa tekeleze ima kadima wako luyanzo ya tekeleze usoni mwe zimbawa za matangazo zin sibahi ya tekeleze usoni mwako mrekamil Isa muhunda nizo ya jozanza. Haizo karna u lata wakati. La dhimari nike mesu hamisi makalima. Ya hae hautukuza wakomoro. Ranzi kabla reja karijia. Haruma zenongo wuko wanzo ya zambi husonumo wakomoro. Mesu hamisi, asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Gawe na zidaki kaza ladhim za ulaulia wakazi. Kabla reja karijia haruma imasuala ya hatu. Ha, mi hambo hamisi ya watu. Itamihuli. Shamufanya ndugu za batimo. Zikadamina mjeni ya dune reze ndu hizo rifanya hazi. Hii jari jari hulu katikati. Kufanyeza biashara za hatu rihulu katikati. Rija emru wabora hule katikati. Rija rihansi o polisi. Hukaye mru harishitaki kangurio mapesa ya baki. Si baliele gari mimi sabisi lihansi o polisi hahifadhi. Kile gari like o polisi hahifadhi. Ibali mapesa redera alive, rijana mbukaya, aliyama na rengele gari. Raham, mwanama Hamis, kanzari juu, ibanu ligari linu. Ligari linu, wahuleda wane mjeni. Ibanu linu arete wane ne polisi. Ye, polisi da hivi ya vee, wale hali gari. Polisi da hivi, haukaze polisi mizo zinji, ingabu komisaria nasional, ingabu polisi judisieri, ingabu. Polisi da hivi wa vee hali gari linu, ulivumbwa wale. Polisi judisieri. Ilo kwa jarete le garla hangu. Bandari renga na dasina Sedi Muhammadi. Ye mapesa ya baki. Rikwanza rekonfirme ye polisi yo kakarvila ralibe mapesa. Naam. Tibali ele gari mimi hodahoni. Sede tili hansi iho wanishishi yelo. E usiku na bale mapesa na henda njena arenge. Sambi ilo uka ele garli rengwa. Ni presida mo mahakama. Sede na uzise presida mo mahakama ele garla hangu. Lirengwa zabari. Hamba yeti liya lirenga. Sirejo polisi judisieri. Rende renga na hata wanambi ukaya ya lirenga president. Tiwambi ya president baka jalirenga. President benda renge osie ya aje. Tiende tirenge osie. Timanzishia. Hendambe osio iha nzihanai. Hamba renga wavili ya aje. Hamba osio iha nzihanai. Tirenga nane polisi. Polisi halemewa. Hanike kirtasi ya president. Ya ukaya wona. Ka president ya jarenge legari. Sibungu prezida ya naranje le garlangu hata hanzi hanambia mirongo kaya ndacho sumtini ambira mirongo ya nambia c'est clair kati dar modian sa mjoma mjohanda che namna mwele okele garlangu alirenga sibungu tsaleti parse tajiri ali hula wa mabomu timparisa patro ile gari lula hangu ambenda sahe Sidi Muhammadi na wawali amani shawozi ngarele garlangu mjohuwa sikwanza rijusi sekiranya ngarto koso vihanaji antaru ma maleni, antaru ma problemu, zilo zinji. Zuna kazani juwe, mwana mahamisi, uhusuye biashara waka ufanya dawe na Sidi Muhammadi. Wanu mfanya kartasi wakati waka uhule ligari lao dawe na Sidi Muhammadi woi? Uwe, rifanya kartasi ngeo polisi. Mwe fanyi na ndawe? Ndo polisi judisieri. Ya, baka ya maza, baka e polisi ya kayavondo vio wakati. Ngabo susu, ngabo komisari selatu. Yeda wa inu holi huwe ndiho polisi judisieri, mwana mahamisi. Polisi judisieri, banda ya henda. Selata na wala suso majolo yao wanabio kabuhamisi karnoshi darende mjuma yao mana ili gari presida jali rengi karnoshi darende mjuma yao mana presida jali rengi yerezo nima ya susu na komisar selata wahunika huu mrengwa li gari ni wahunika rezo nima yao wanga ukarambi ya presida kelu la hamisi wanabio karamba presida kele gari ilo kajaja vanu arrestasyon li javano kahamisaba li gari katikati wa jihansi vanu ya uu ya jati mize mapesa. Shaka jaja uka ya lirarete. Ile gari langu ilo kwa jalarete hata. Ile gari ni huli hulu haralinga. Ile gari tili hulu habiomizo. Ile utuwa haralinga kubakina lagi. Titoa 1,250,000. Tende tilifanya. Tilireje zezenogo pia lifanyi hapia. Tende tilihanta abwe mwenye alio na hanji ya ngoma. Amine makirtasi, amine permi, amine zenogo za hemi hivyo. Tiba liyato nesa presidamu mahakama. Presidamu mahakama na biukaya. Linti lahu, linti, sa rezonma, anikabati rezonma, aniliwa u kangunelezi. Anikaza usiku nende, tende, dati leti parisa avoka ya hapo.
yavuka woyi woyi wasedi Muhammad yasedi Muhammad tulola kuruni anambia kishie shilau kuchimu shilavo bajwa wenza dena gandhi na security wanto biro basi kisha kuchongeza wewe urengele gari linu wali huna la hao kwani gari linu la hao ufanya kontra hoda na sidi Muhammad ili naelewa uhulele gari la sidi Muhammad ulihulu hutoa 1,500,000 baada ya 2,000,000 mkaza haukaza mhula uje ulive mapesa kwa ukaza mhula ani sikarange mhula nje natoa mapesa yeu muda wakauvea wakaudia kanzondo atilize mapesa muda ukauvira kudikauvira muda kwa jamira donc aliamani harmo parcours yinu ya heli gari lini idara kialoni yo hindi idara kialoni harangele gari langu bali mimi hojuhana tia hesedi Muhammad aba hayo parti ya bili shali ama ndilarenga gari langu jeli kati parsa sedi Muhammad anamjia uniono mahakama uniono da mina Mungu ile gari alirenga yamani sina mvuzo shidani wani na yamani amjukaya ze problem za njia ba hawe yamani ze problem za njia ba ze problem za ze zapi ze mimi ndo yale yamani asku ya harenga gari la hazarenga na hiyo ndio solution yao karibu rangundo usiku manama hamisa ukaba nini hadithi ya ladimu wanwa justifie Rangundo usiku wa hisu kali gari lenu president wa tribunal ya Moroni Aliyaman harengeli gari raha parushinda hu sengelea harumali dahula harumali dahula mahakama kuja parushinda mtengelea sifanyeze kalite pia za mta kabati mdulu mahakama utuju hadisi hato mwiso tende tishitaki o Musedi Muhammad ho wa prokurori rehini swabala ha prokurori ili jeri bireri njie si hale Sedi Muhammad apara Aliyaman. Naam. Aliyaman anjoa procureur hamremele fuzi ja ukasebo ya disi sebo. Iyo tiwono mremele fuzi. Rinjo ha procureur ambokayabo ya disi sino shidani juge ya disi ndio abala procureur ambandi ambia disi ngi kompetania. Ngi kompetania wa hiyo na riso ha Aliyaman. Sasa amso Aliyaman da ko tseli wa Aliyaman anjahula. Mimi timuono. Shinta bisho tambi ya liyama nukavanyu ya uma pesa na ringada mine mjeni ya nifanyo biyasha. Mjeni ba heha amuka ya kanuli ba hindi kupasu ya tawe. Paskwe tifanya kontra da mina wanu ili wadiri mde turne. Mjena kana haki. Mjena ntarma problemu. Wanu wa rengele gerla hangu. Nga marmese problemu. Kabati soli isto na kitali ya mene nikele gerla hangu. Sedi hata tiwambi okena rihuze. Mbrabi ya ba ya kini mnike. Mrengi ma pesa hangu pi. Parce que le gars, il fait la valeur plus, il gagne 5 millions. Le gars, il n'a pas de 5 millions. Il y a des manes pas trop. Il y a des gens qui ont la valeur. Le gars, il fait la valeur. Il sacrifie, il s'est mis à ma mécanicien, et puis gendarmerie, il m'a policé, il m'a dit. Je ne sais pas ce que je fais. Je ne sais pas ce que je fais. Je ne sais pas ce que je fais. Kanja ile wanai Aliyamani ngi harumi kursu yinu hosoni ma Sidi Muhammad harumi dawa. Wii, paskwe tu ono Sidi Muhammad mahakama. Anabiyoka Sidi Muhammad katilani. Anabiyoka Sidi Muhammad katunjiwa. Harbe ya voka ya mrenga, zeli wakako hadisulena Sidi Muhammad na Gandhi. Odi ngoni mumyembi. Aho zeli wakano ono, ila kumplo zeli wakano kufanya. Hadisinu procureur de la republiki, june di wiju. Wiju, june di hawa hazine darili. Hamba ilu la president, procureur awa hasile gari hilo hambali ni la hamis lini la hamis e contrat ya la judiciaire ni la hamis sha njaje mjumwa bwe ndamba ngi competition sino shida ni njaje mzi haziza hahe sha hambi ali ama nukaya nga mi competa na mbi ndamna sisi mama dikana mzi ndanga mi competa na madu hali yaman sio ni kanuni abudahi ya reaction ya police judiciaire yani da wanwandwa commissaire selata waria ofanya reaction jiholi hondo wani kwa legali hakama legalino hili railewa legalino hulibalia hautahifa hadi wende wale hensa to wakati ujupa sema pesa ujula muhtimizi unike Sidi Muhammad zabarindi ni komisa unwanu police judiciaire wakakubali urengale gari wanike Aliyaman reaction hindi waifanya baada legali Aliyaman hajali renga kati Aliyaman ya kwanza rengele gari komisari selata na susuni wanya uhara wakabeba ho polisi waharamba kartu tole garlinu bali ni gari la retewa ninu kaljaretewa ninu gari emri ajari hansi zabani atsaima pesa yaji sha plus president Aliyaman tona endini plus intervention procureur le garlinu chibiliwa wanambia sopia wanambia ukaimeri jofanya buhamis wanambia sopia claire la prévoyante anta procureur
mofisie wao wanipara wanambia kanambia president Yamani ya riparo biro jeli haji sirimwele za mfera ele gari president Yamani wa yana mnyo kani tina bezoni shile mdola nrasa hangu ro polisi ro gendarmeri tina bezoni shile tamzima hao si wambali ntila hao ntila hao si wano kaa polisi wajofani ya baki ni baki ntahesedi mamadi dawezi jiri jiri kati fowe kaafusha mtata ele gari Shauhisi ukahubiri zi instansi za lazima. Sibire zi instansi piatali ya mani wae wae wae. Kajojo subu. Tuhambukata nziyo biro. E kama nziyo biro gandhi ya hunzi ya. Gandhi wae wae unyo le hunzi ya. Sijo kufanya. Singa sione ukomoro. Nga mjuhu ukomoro. Ha? Labo handeze klibu. Paswe tirenge gari. Tangamiza plus de emilio uisele gari hilo. Tinvestise mapesa tukama shashi. Wende wali huzu hali. Nsujua wali huzu hali ngabi. Abdul Halimu hambi yali ya manukaya rambursi hamisea haa. Abdul Halimu ulaa. Abdul Halimu. Zirenge osie. Relu Abdul Halimu biro. Abdul Halimu wako anza funge segi muhamadi huo. Aliyama ni hanjo biro. Haidosi ya rbi herenge ndo haa. Tionu kanono mjumabano jondabu. Mjumabano jondabu. Yee. Manama hamisi. Amuna hama besengu na hagam. Zemangobo kundu wa zambaza wabano. Kisula dhimure ndi jumabano. Ukaya imuhimu uripara ujewo nese. Imaonu ya hao hoswanima. Igari lahaho ni biashara waifanya dawe na Saidi Muhammad ya ukahubala igari lahaho walihula na Saidi Muhammad mwafanya mkataba wakwe dosye hiyo ngiho polisi judisiyeri wanihule hansi yabu aliyama ni hajaha towa amri hajaha lirenge yani aliyama ni prezida wa tribunali kudungeda wahu ndo aliyama ni hambuka kaja ureseve ranzi haureseve abasa kachu ureseve almuhimu kumisir selata nwanrika ndo wafanya kontra ndo wansi ligari yabu watimwanyo yuka ligari ni lahangu abinge wa komoro wa islamu watukufu mbushiri yao mananyasi hamisi haripara wano ili ajia tekeleze makadimahe karichuwa ntarlati wakati muhimu imesajida inu lukaya hakanza onesi na singari mshukuri yao hawe yuka wa komori wawinji waha wabasa ngwe ili wawo yukaze na ngwe Facebook FM wazamba yukai mahakama warendi hawanrika o wa kadamize kabisa uwa titi inukuraji muhimu wayakaya nguwa mshele yao watangazaji waelewa ya ukawa wanu lejila hatu nini lejila hao wanu karchuwa ni ya wanu karchuwa yenga wanu ama karanzao zenungu zahe kumru khaswa ndia mahakama ya badini mwanama hamisi hona vaa holi ho ligari iloli rengwa ni ligari wakagushina leo usaidia imesha hangu yendo soji hava imesha hangu ya sehipia ya sehipia ya sehipia gami harumadene gami Aspeti para haufanya zihazele gari hilo na miharmadeni. Na miharmadeni, maragube, mjenye uohan, charma problemu, aningambata yene, nivahamba, shanga miharmadeni. Sheze dene zinuzi jahele gari hilo. Aspeti kwa libre shurafa, kwa libre zebrike, kwa libre na rogo wenji. Aliyama ni hanyi krazi. Sina ujua nabika kaja ni krazi, hanyi krazi. Tuhambanga mwosu alakanti na ulambe baani. Sheka ozela ambenga mjolambe za nogo ya nambu makamu. Nambi ubiro hati. Nge gandhi na wala wako jawanju sazamfuwa nto biro. Anambia alo. Tikarenge ulamba? Iloho ulamba, iloho deka daraja saija. Shama mjo ulamba. Nesu ala anambia reparenge na mazarifu mbengwa mungo mina mtotebu huu. Sendo kwa yanababu. Misaji wa janzao veshe wa kumori uveshine mahakama usweda wa inu hindi? Ati hindi yeda wa inu tukandali kwa shuma haka mkaya. Na wafanya tule mayo wanda jizili gerna hama. Wanroaza ule polisi, polisi judisieri nga po mazahidi, o jandarmeri nga po mazahidi kalula hangu. Centralu la mbwa ni mbwa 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 taburani kujokele gari yola hangu. Rizungu leze polisi zanga za moroni wangu pia ya ushahide kele gari yola hangu. Sedi Muhammad wado ntubia na wangu. Nga wangu na lihula nga umazahidi. Wangu no, Sedi Muhammad kapa tujua Sedi Muhammad. Mime kamilo, mitubali kamilo. Kwa Sedi Muhammad, wana mbiani mazimelo na balasadi ya nanemru hula. Yonu haji hazimali garina we. Ni haka akarambe ni mazime. Bande na sana lifanya na mbiani mazime. Chati juwe suite ukabala kwanzende ya luli za mruaji. Hata nrumia nasuri wa Shehamadi ya munikoze provu. Na nrumia nasuri wa Shehamadi. Direktori wa DNA. Anambia ukaya indambia hamisi. Yanlibe mapesa ya baki. Hapo karajaka rumagari. Hapo kunia mapesa. Chele gari yoti hulu. Ni uhula magari. Sidofa nyane huuza. Haina gari ni uhula muka ni karte grizi. Tikaniza nuko zahili. Justo mabu wajarumeli suala hilo. Banunga wani karte grizi hile gari. Gamine karte grizi hile gari. Original. Gamine original. Gamine permi fotokopia he. Mungu wakamba raha kartufanya kutidebanti rane jatimizi. Charanzi ho polisi judisieri. Zenungo pia ungu wajuawo. Wambi kekati timize deni la borijofanya kutidebanti. Shau judisieri ranzi yesho natowa. Nyezi tirenge zindu. Unelewa. Uwaje wanambia ukai. Enda renge fotokopii. Wanshu wenro. Darenge fotokopii.
ujauri nike unaseka kwa nga we dobe hambia ile kalima ile ya nambia ndio usie na liamani tirenge photocopy sinike usie mahakama sabangono kalina nile garitsi hulu photo hiyo ni wakubenye wendo travo parce que tsanzi chal travo kala mtu change numero hiyo ile tsi hulu hiyo ni mano travo kwenda wa change ye we ndendelee ikategrise so kawani anyonjue ikawa njuaru mustarabu utu peu kama kama njuaru mustarabu itabudi kama njuaru mandongo za sima sheka njuaru mustarabu mshuji ewe sio huo ewe siku ya mbaja ntsahe ndesuka ya parsana shitaki kwa mama deo jandarme na wata yeka japaru ntsaha shawatuona kanono na rimu ngeri mtimizi paskwe so ambele garlangu kwa jaliuza mtini masinkimili garlangu kwa jaliuza mtini masinkimili paskwe tina investise tuambe manyama wasigima nadi uhabe jambeni mazime tikodu wakala lewe ye bandi njaparo mazima mi hum depozi atanga wandu mazahidi ya doja ni mdepozi so njaparo mnike le garlangu niyama nandrende hizu tijihari ma problemu za deni na mashaka aliyama nandrende zile garlangu awali yamani ya rejezede bu polisi ya juwe realite ba mwanadamu ujovewa wano liyama na jujovewa u mwanadamu awado jombo anrabu shaa ya juwe realite njajo kana permiahe nisibe firasadi mwanadamu njajo kana ye fotokopia hindi ni ahe njo mazahidi pia nkwa uyabu sabari mwana liyama chonza kili garilo na hangu ili garilo njali hanso polisi huka laretewa ilo mine nalibali onda ni hangu nende nalihati paska hadua birabo liliyo tika mara tujorenga nidio indana mbuwa tijata mbiloni mekanisi wangu tibalele gari tiliveho polisi tede tilihansi ilo kala jaretewa ili nse hema pesa niji njumabu katu kufanyi uwa ni yao amjo kuwa liwa jika ntufanyi hazi ize problemu za nji amjo kufanya jika ntufanyi hazi abu wa liyama na tanga paswe ike unionde sita kwa jindar meri ya mtaku makama wa tanga paswe njaka niti mbiloni mna yungu mbiloni ndi no shaima na zimuza jindizo paswe tila ngele investise gari nitele Maraba mjini mwanama Hamisa mfikiru kabese uhambaha zanogo zinzaladhimu muhimu hulugari na mru ambasadi Muhammadi mkaza na mhula ya je umtimize mapesa hae. Mapesa hubalia wende wa mlive hujo parasali gari direngwa uwakatika uwaladhimu. Mwenge wako mori zimunu ngobu konga zi manifeste wa haina wakati. Mwanangasi Hamisa onde kuruaji haja hatekeleza zikalimazinu. Habeshea wajautena haveha imeskitifaya usunume mahakama. Yemhu wahi tribunali ya Moroni aliyaman mwanama Hamisa onesha ukaya hakika hatanga kabisa uhusu idhulma wakondi ya fanshia usoni mali garlini yo hakikisha wa komori ya uka garlini obanurzamba ulihulizwa mbumla jina linu gari lahulizwa Hamis la jalarengwa lahuliziwa mbumle beni wakati kao Hamis haka hansi mapesa ya choma shashi uhusu le garlini wafanya mhula ili ya jiatekeleze mungoni mwe ustaarabu wa Hamisa ya ufanya duka harenge li garlinu ili hawende ya lihifadhu haruma e polis judisier ili vasijokabal bala maudu ekangujo ya vehema pesa yayo vasijokatuhuma haruvana harenge e mahakama ya hatu zingizu mungu wambiani ya ukahakika zerongo zisazi hea ufamna ivanga lazima wakomori wafanya zite manyaliza hao ndiye manabu kweda wa ilu karna ujwa hiransi lazima wanduwa sutena wana wakomori wanduwa fanyimesha hao ama wana wakomori wanduwa rejizemesha hao asalamu ya mahakama karna ujwa wala ansi haukaya inu dhima ya hatu sanzipi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.